Mambo, karibu katika hii hapa YouTube channel ya Chuo cha Mapenzi. Channel ambayo tunakuwa tunazungumzia mambo kadha wa kadha, mambo mengi sana kuhusu mapenzi, mahusiano pamoja na ndoa. Langu jina naitwa Private Kongwe. Twende sambamba. Sawa? Mada yetu kwa siku ya leo, kuna jambo ambalo nazungumzia leo. Lakini kabla sijatambulisha mada, natoa shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe katika hii hapa YouTube channel ya Chuo cha Mapenzi. Asante sana. Lakini pia nakukaribisha wewe kwa moyo mmoja, moyo mweupe, ambaye ndo huenda ndo mara ya kwanza umekutana na hii hapa channel. Tunakukaribisha. Tunakuambia ni channel ambayo tunazungumzia mapenzi, tunaelekezana kuhusu mapenzi, tunakumbushana kuhusu mapenzi, na pia niko hapa Kungwi kukupa darasa mbalimbali kuhusu mbinu mbalimbali za kudumisha na kujenga mapenzi yako. Sawa? Kwa hivyo basi nakukaribisha sana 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 sana. Usisahau kusubscribe, angalia maandishi mekundu hapo chini yameandikwa subscribe, unabonyeza tap. Ukishabonyeza tu mara moja tap unakuwa tayari kwa subscribe, na hapo tunakuwa tunaenda sawa bin sawia. Okay. Siku ya leo mada mezani nazungumzia jinsi ya kumfanya mwanamke achelewe kufika kileleni. Jinsi ya kumfanya mwanamke achelewe kufika kileleni. Sawa? Hapa sasa naomba unisikilize vizuri. Wanawake wengi hufurahia sana kuendelea kufanya mapenzi, kuendelea kutiwa. Hasa na mwanaume anayejua, yani anayejua mapenzi. Yeye kuna ule mwanaume ambaye anakutomba, unajua yes hapa leo nimetomba. Kwa kama anatomba vizuri yule, unatamani yani akutombe muda wote hata usikojoe. Muona kutoka na ile raha na utamu ambao anakuwa anakupatia. Sasa basi wanawake wengi wamekuta wana wanaume waiva wanamtomba vizuri sana. Na kisha mtomba vizuri basi anatamani muda wote awe naye kwenye kitanda. Sasa siku ya leo ndo maana niko hapa kukuelekeza utamsaidia vipi mwanamke kama usikute mwanamke huyu anaelewa sana show yako. Na anawahi anawahi kutokana na mautamu unayompa yeye na overdose. Sasa anawahi. Kwa hiyo akiwahi anatamani asiwahi, anatamani kuendelea. Na atendelea vipi? Ndio maana basi moja kwa moja nataka leo hapa Kungwi wako nikuelekeze basi, au sio, jinsi ya kumfanya mwanamke achelewe kufika kilele. Sawa? Kwanza kabisa hakikisha umemwandaa mwanamke vizuri. Umeelewa? Hakikisha umemwandaa mwanamke vizuri. Kama kumnyonya manyonyo yake umemnyonya ipasavyo. Kama kumlamba, umemlamba, umemnyoa vizuri, umemchezea kisimi vizuri. Inaofikia katika kumfanya vile, anza kufanya vile ukimpa maneno matamu. Yani akikujua, akujua, yani astamani kutoa. Umeelewa? Kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema mwanamke ni mtu ambaye anachelewa sana kufika kileleni. Hapa Kungwi inakuaje? Usijali, ndio maana niko hapa. Mtaalamu kabisa wa haya masuala mazima mapenzi, mahusiano pamoja na ndoa. Kwa hivyo basi inafikia hatua anapokuwa na moja kwa moja anaingia katika hii hapa sekta, anapoingia katika ile swala zima la mapenzi, basi moja kwa moja mnapokuwa unamtomba pale, basi hakikisha ni unamtomba alafu uzidi kumkoleza. Yaani pale ukiona kabisa anazidisha zidisha pale kutaka kwanza ukojoe ichomoe mbo. Alafu mpige pige pale kwenye kisimi, anaanza upya. Kwa unakuwa kama unamrewind. Umeelewa sasa hiyo technique? Kumbuka kwamba mwanamke ni katika hali ya mwanamke na mwanaume.
mwanamke huwa anachelewa kufika kuliko mwanaume, lakini kuna wale wanaume anayejua kutomba sana, yule anayejua kutomba vizuri. Na hata kama wewe ufahamu kutomba vizuri, fuatilia, kuna video zetu nimeshaziposti hapa, jifunze mbinu mbalimbali zitakuboosti na kukufanya uweze kutomba vizuri. Ndio maana nakwambia usubscribe hii hapa YouTube channel, kwa sababu ukisubscribe hautapitwa na mada tamtam, yani hautakaa nyuma. Utajua mengi sana kuhusu mapenzi, utajua mengi sana kuhusu mahusiano pamoja na ndoa, umeelewa? Kwa hiyo basi, ukiona kabisa mwanamke anataka, utajuaje? Si mtu mwingine anasema mimi private kungwi, nitajuaje kama huyu ndo anataka ukujua? Yaani mtu anapale mwanamke anatoa zile sauti, yaani pale ameanza vile kanogewa pale ndo anataka kuelekea. Kwa pale unaichomoa mbo ile. Unaanza kumpiga pia kwenye kisimi pale tap. Kwa ukichomoa vile tayari unakuwa umeshamtoa kwenye ile hali. Umeelewa? Unakuwa umemtoa. Kwa ukishamtoa kwenye ile hali unaingiza tena kondo, anaanza tena kama upya. Umeona? Kwa unzo kashangaa pale mwanaume amepiga hata kama hata bao tatu, mwanamke ndo kwanza. Kwa pale ukiamua kumhurumia kianze tena vile, inabidi umwache kwa hiyo usimchomole. Kwa hiyo sababu utakuwa umetomba sana, afya mwanzako atakuwa unamkatisha zile kati kwa kati. Umeelewana? Kwa hiyo ndio ujanja. Hiyo ndio mbinu, na hiyo itamfanya mwanamke anakuwa anachelewa kufika. Kwa hiyo ukiona tu kaanza za pale kelele, ichomoe. Jipata kuvuta ichomoe, alafu moja kwa moja mpige pige pale kwenye kisimi na uboo. Sio na mkono. Kwa hiyo unampiga piga pale. Ukishampiga mara moja, ukishampiga tu hivi, basi unachukua unairudisha tena mbao, unaanza tena kumshindilia upya. Kwa hiyo pale inamfanya kisaikolojia anaanza tena upya kufanya. Kwa hiyo jamani, usije ukafanya mara tatu mara nne, mwanzangu mwanaume unakuwa na kujua afu mwanamke unamwachewa. Kwa hiyo ikifika ni unamhurumia, basi unamwacha hata kujua mara moja. Kama vipi umempiga hivi, umepiga viwili vitatu, basi unamwachia naye anakojoa, anakuwa ana enjoy. Kwa hiyo hiyo ndio mbinu ambayo wachache wanaifahamu, wengi waifahamu. Kwa hiyo nikaona niwajulishe pia, ili basi iweze kusaidia wewe uweze kumfanya mpenzi wako akaenjoy sana kutombwa kwa muda mrefu. Yeah, anakuwa ana enjoy sana mbao kwa muda mrefu, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kutombwa. Alafu anayekutomba anajua, alafu tena anakuchelewesha ukojua, kwa mambo yanakuwa yako, mambo yanakuwa yako bulbul, wanakuambia wenye mambo yanakuwa yako matamu na nusu. Tumeelewana eh? Yeah, kwa ndo hivyo, sina la ziada kwa siku ya leo. Sawa, naomba nikutakie muda na wakati mwema. Kwa lolote lile usisite kuniandikia, sawa? Niandikie pia. Kikubwa ambacho nakukumbusha ni kwamba pitia video zetu, tunaposti video nyingi sana kuhusu masuala ya mahusiano, masuala ya mapenzi pamoja na ndoa. Kwa hiyo basi, ili usipite, basi unatakiwa upitie video zetu nyingi. Ili usipite basi kuhusu masuala mazima mapenzi, masuala mazima mahusiano pamoja na ndoa, uweze ukayajua mengi sana kuhusu mapenzi, mahusiano pamoja na ndoa. Sawa. Wewe niandikie, utaniandikia vipi? Basi unaweza ukajiuliza, pengine ndo mara yako ya kwanza. Ni rahisi tu, kwenye huo uwanja wa comment niandikie una jambo gani ambalo linakutatiza, mimi pia nitalizungumzia hilo swala. Unaandika hapo kwenye comments labda una jambo gani, labda kungwi, kuna kitu fulani tutataka kufahamu zaidi, kwa sababu mimi kila kitu kuhusu mapenzi nakijua, yani niko very competent, umeona? Kwa hiyo labda kuna jambo lako lolote kuhusu mapenzi, mahusiano, usisite niandikie, uniambie. Na mwisho wa siku basi utakuja utakuja nitakuelekeza, sawa? Moja kwa moja nitakuja nitakuelekeza, na mwisho wa siku kila kitu kitakuwa kiko vizuri, sawa? Ah, mimi muda huu hapa sina la ziada, naomba nikutakie muda na wakati mwema.
mpaka wakati mwingine. Naitwa Private Kongwe, bye bye.